Assalamu alaikum. KCSE 2019. Topic ni time. Maswali yale ya madriver na makondakta na mapilot. Hebu tulisome, tuliangalie. A bus plies between two towns, P and R, via town Q daily. Manake hivi. Yotoka P, yuenda zake wapi? R. Kila siku, yotoka P, yuenda R. Lakini katikati lazima asimame wapi? Asimame town Q. On each day, it departs from P at 8:15 a.m. Kwa hivyo kila siku ya kitoka P ni 8:15 a.m. And it stops at Q for 40 minutes. Kwa hivyo hapa kifika Q, lazima simame dakika ngapi? Dakika 40. Before proceeding to R. Kabla ya kuendelea, kufika R. On a certain day, the bus took 5 hours 40 minutes to travel from P to Q. Kwa hivyo hapa ngapi? Hapa 5 hours na 40 minutes. Alipofika Q akasimama, kisha akaendelea, and 3 hours 15 minutes to travel from Q to R. Kwa hivyo kuanzia Q paka R akatumia 3 hours 15 minutes. Find in the 24-hour clock system the time that the bus arrived at R. Kwa hivyo tuanze tu, asubuhi alianza saa 2, akatumia masaa haya kufika Q, akapumzika dakika 40, alafu akaongeza masaa haya kufika R. Kwa hivyo tuanze, alikuwa P 8:15 a.m. akatumia how many hours? 5 hours 40 minutes. Atafika wapi hapo? Atafika Q saa ngapi? 5 plus 0 5, 1 plus 4 ni 5, 8 plus 5 ni 13. Atafika hapo saa 7 na dakika 55, karibu na saa 8. Alafu Q ni 40 minutes. Kwa hivyo taada hapo plus 40 minutes. 5 plus 0 ni 5. 5 plus 4 ni 9. Lakini siwezi kuandika 9 hapa. Nitachukua 90 minus 60, nitapata 30. Kwa hivyo hapo nitaandika 35. Nitakari 1 hour. 1 plus 3 ni 4. Alafu kwa hivyo 14:35 ndo ashapumzika dakika 40, sasa yuondoka Q. Akatumia another 3 hours 15 minutes. Kwa hivyo plus 3, 15. 5 plus 5, 0 carry 1. 1 plus 3, 4 plus 1, 5. 4 plus 3, 7. 17:50 ndo wakati atakaofika. Ukiandika according to the 24-hour clock system, utaandika vipi? Utakuja utaandika 17:50 hours. Hiyo ndo itakuwa according to the 24-hour clock system. Ukitaka kuandika AM na PM, hii itakuwa ni 5:50 PM. Saa 11 na dakika 50. Ama saa 12, bado dakika 10. I hope imeeleweka. Hiyo ilikuwa ni KCSE 2019. Maswali mengine yalikuwa rahisi sana. Moja ni hili hapa na lingine ni hili la huko juu yake. Kama una swali lolote, feel free kuuliza kwenye channel yetu ya Safina High School. Asante.